Karibuni sana kwa ibada yetu ya miujiza. Mina pendezwa na hiyo title sana. Ni mzuri hiyo, sindio? Yani we umekuja tu kwa ibada ya miujiza. Sasa utatoka tena hapa bila muujiza. Mwambie Bwana sitoki hapa bila muujiza wangu. Siunio mkono mwambie Bwana mimi sitoki bila muujiza wangu. Amen, amen. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Na wakaribisha katika nyumba ya Bwana. Ujisikie huru. Hii sio saa ya kusinzia. Hii ni saa ya kutega sikio. Usikie Bwana anasema nini juu ya maisha yako. Mimi naitwa Elizabeth. Nimeokoka na mpenda Yesu. Elizabeth Kongo. Nifafanue mara mingi mimi hupewa messages za Professor Kuria. Mtu anaongea, nasikia hiyo sio kama yangu. Lakini zote tunaitwa Elizabeth, zote tuko kwa huduma, sisi ni marafiki, lakini mimi ni Kongo, yeye ni Kuria. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwambie wenzako, behind your mask, karibu kwa neno la Bwana. Amen. Tutachanganya lugha zote, ukisikia yako nimetaja jina, nikitumia lugha yako, hii ni ibada ya kimataifa, yale mataifa yanaishi Kenya. Bwana asifiwe. Na Waswahili ni moja wao. Bwana asifiwe. Amen. Mko tayari kupokea neno la Bwana? Kwa sababu Yesu alijitoa mwenyewe kwa ajili ya wale watazama ndani ya injili, Wakristo wana uhusiano maalum na mwana wake Mungu. Na ni sababu gani? Ni sababu ya kazi ambayo ilitendeka msalabani. Na tunapojifunza kutii injili, tunafanyika warithi pamoja na Kristo katika ufalme wake Mungu wetu. Kwa hivyo wewe na mimi tumefanywa warithi katika ufalme wa Mungu kwa ajili ya kazi ambayo imetendeka msalabani na imekamilika. Wewe nami tuna nafasi pamoja na Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza, tunaitwa watoto wake Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wa Mungu ulimwenguni ndio wengi sana, lakini tena kuna watoto wa Mungu ambao wamejijulisha na wamezama na mwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yao. Hao ni watoto wa Mungu. Kuna wale tumeumbwa, sisi tunaishi, lakini hatujai kuwa na uhusiano moja kwa moja na Yesu Kristo. Lakini tena nataka kuamini hautaenda nyumbani ukiwa mtu wa Mungu, utaenda nyumbani leo ukiwa wewe ni mwana wa Mungu. Uamuzi ni wako. Usikubali kwenda nyumbani ukiitwa mtu wa Mungu, kubali kuitwa mwana wake Mungu wetu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Waroma 8:17 hivi ndivyo Biblia inasema, ikiwekwa na kizungu tafuata, lakini nitawasomea kwa Kiswahili ili tuweze. Oh, praise the Lord, iko hapo na Kiswahili. Kuna jambo imetendeka. Hiyo ni muujiza wangu wa kwanza. Nilijua hazitakuja na Kiswahili, za kuja na Kiingereza, lakini Bwana ni mwema, amenikumbuka. Bwana asifiwe. Tusome pamoja Warumi mlango wa 8:17 inasemaje? Basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu, hebu tuanze tena. Mimi nasikika sauti kubwa kuliko nyinyi wote. Simtoe sauti. Hebu tusome pamoja. Basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu, tutapokea baraka zote Mungu alizowawekea watu wake. Na tutashiriki urithi huo pamoja na Kristo. Maana tutaushiriki pia utukufu wake. Bwana asifiwe. Hiyo tu ndio nilikuwa nimeeleza ya kwamba wewe nami katika kushiriki katika injili na kuiamini na kuipokea, tumefanyika wa kushiriki kama warithi pamoja na Kristo. Katika Wagalatia 3:26, Bwana asifiwe. Iko hapo? Situsome hiyo ya pale juu. Kwa njia ya imani nyinyi nyote mumekuwa watoto wa Mungu kwa kuungana na Kristo. Mimi nasemaga hivi, Biblia ni mzuri. Haina jibu inakosaga. Swali lako linajibiwa tu tunapoendelea. Labda niliponena juu ya watu wa Mungu uliwaza, na hiyo umeitoa wapi? Siko wazi kwa Biblia. Ya kwamba sisi hufanyika watoto wa Mungu kwa ajili ya kuungana
na Kristo. Tuendele, 27. Nyinyi nyote mliobatizwa mukaungana na Kristo ni kama vile mumemvaa Kristo. 28. Hivo hakuna tena tofauti kati ya Muyahudi na Mugiriki, mtumwa na mtu huru, mwanamume na mwanamke. Nyote ni kitu kimoja kwa kuungana na Kristo Yesu. Ikiwa nyinyi ni wa Kristo, basi ni wazawa wa Abrahamu na mtapokea yale aliyoahidi Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Si hiyo ni mazuri kitoka kwa kinywa chake Mungu. Tuangalie Ephesians 3:6. Waefeso 3 na mstari wa 6 inasema, twende pamoja. Siri yenyewe ni hii. Kwa njia ya injili, watu wa mataifa mengine wanapata sehemu yao pamoja na Wayahudi katika zile baraka za Mungu. Wao ni viungo vya mwili ule ule na wanashiriki ahadi ile ile aliyofanya Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba vile tumemwamini Bwana, hata ingawa Yesu hakuzaliwa akiwa Mkikuyu na hakuzaliwa akiwa Mkenya, alizaliwa akiwa Myahudi, lakini ndani yake na kupitia ndani yake wewe na mimi tumefanyika sawa na Wayahudi, bora tu tumempokea Yesu. Bwana asifiwe. Aha. He, niliwapa kichwa cha hii message jamaa mliandikiwa. Aha, hiyo ndio mada. Na si mada ya kizungu, ni mada ya Kiswahili, MANDA. Sawa sawa. Tusiue yeyote. Tunaongea juu ya topic. Bwana asifiwe. Kwa wale labda mnachukua nozen na Kiingereza, tunaongea juu ya the Christian relationship with Jesus. So, tukiwa na hayo maneno, tuna maana labda nisome tu vile nimeandika. Kwa hivyo twashirikishwa kwa yule yote, kwa yale yote Yesu alileta ulimwenguni kupitia dhabihu aliyokamilisha msalabani Kalvari. Yani sisi, mimi na wewe, sababu tumeshiriki katika Yesu, basi tumeshirikishwa kwa yale yote Yesu alileta ulimwenguni na kupitia ile dhabihu aliyokamilisha msalabani Calvary. Ni hiyo tu. Ikiwa kuna mtu atajitetea, ikiwa kuna mtu atajiboast tu ni sababu Yesu Kristo amekamilisha dhabihu msalabani, nawe ukawa umeshiriki ndani ya ile dhabihu kwa kumpokea. Bwana asifiwe. Aha, ninataka kuangalia tu baadhi ya mambo yale ambao tumekuwa warithi kama Wakristo kwa ajili ya kazi iliyofanyika msalabani. Na sio yote, sababu siwezi nakiri yote kwa muda wa dakika kidogo tu. Lakini nataka kuamini yale machache tutashiriki itakuunda wewe na itanisaidia mimi kuendelea na hii safari ya Ukristo. So baadhi ya mambo hayo, moja tutaipata katika Mathayo 16 mstari wa 15 kuendelea mpaka 19. Matthew 16:15-19. Aha. Yesu akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Labda niseme tu kidogo kabla Yesu kuongea hayo. Aliyekuwa amewauliza mitume wake, watu husema mimi ni nani? Na wakampa majawabu tofauti. Wengine wanasema yeye ni nabii, wengine wanasema yeye ni mwalimu, akamupa majina tofauti. Lakini akawageukia. Akauliza, lakini sasa hivyo ndivyo watu wanasema. Lakini nyinyi mnasema mimi ni nani? Aha, tuendelee. Simon Petro akajibu, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni, mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda. 19. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni, kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia
binguni, tuko pamoja. So the first thing, Christians are built on the rock of Jesus, sonship, na messiahship. Sasa sijui inakujaje na Kiswahili. Yani wa Kristo tumejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, na tunajengwa juu ya uwana, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo diyo mzingi wetu, na ya kwamba Yesu Kristo ni Mesia, hiyo diyo mzingi wetu. Bwana asifiwe. Amen. Tunasema, wewe na mibadhi ya mambo tumekamilishiwa msalabani. Ni kwamba wewe na mimi tunajengwa juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, na tunajengwa juu ya ile kuwa yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni Mesia. Tuko pamoja. Haya, tuone hilo ni jambo la kwanza. Yani, Christians, we are built on the rock of Jesus, sonship and messiahship. Number two, Christians are founded upon Jesus as the Son of God. Yani sisi, tumejengwa juu ya msingi ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na tutasoma kidogo katika Wakorintho wa kwanza, mlango wa tatu, mstari wa kumi na wa kumi na moja. First Corinthians 3 verse 10. Let's go together. We can read out loud. Kwa msaada wa neema alionipa Mungu, nimefaulu kama mwashi stadi mwenye busara. Haya, tusome pamoja, tuanze tena. Kwa msaada wa neema alionipa Mungu, nimefaulu kama mwashi stadi mwenye busara, kuweka msingi ambao juu yake mtu mwingine anajenga. Basi kila mmoja awe mwangalifu jinsi anavyojenga juu yake. Hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine badala ya ule uliokwisha wekwa, yani Yesu Kristo. Wewe na mimi tumejengwa juu ya msingi ambao jina lake ni Yesu Kristo. Huo msingi ukaulizwa ni msingi gani? Na ndiye tu huyo tumeongea juu yake, ni jiwe, ni mwamba. Huyo msingi ni Yesu Kristo. Kumaanishaje? Huwezi ukajenga imani ya Kikristo juu ya msingi mwingine wewote. Lazima uwe umejengwa juu ya Kristo. Huwezi jengwa juu ya kanisa la Deliverance. Useme mimi huja kanisa, ninakuaga hapa kila Jumapili, ni vyema na ushirika ni mzuri, lakini ikiwa unatafuta kuishi kama Mkristo kamilifu, lazima msingi wako ujengwe juu ya msingi mmoja unaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ya tatu, Christians walk in submission to Jesus headship. Wakristo wanatembea kwa ile kutii ule ukuu wa Yesu Kristo. Yaani ndiye kichwa. Na sisi tunatii, tunanyenyekea tukimfuata na tukimtii. Christians walk in submission to Jesus headship. Colossians 1:18. Let's go together. Yeye ni kichwa cha mwili wake, yani kanisa. Yeye ni chanzo cha uhai wa huo mwili. Yeye ndiye mwanzo, mzaliwa wa kwanza aliyefufuliwa kutoka wafu, ili awe na nafasi ya kwanza katika vitu vyote. Yani we walk in submission to Jesus headship. Yeye ndiye kichwa, yeye ndiye mwanzo wa kila jambo, yeye ndiye kiongozi wa kila jambo. Yeye ndiye yule tunayetii na kufuatilia. Tumenyenyekea, tumefanyika mwili wake, yeye ndiye kichwa, nasi tunafuata tunapomtii. Four, namba ine, Christians are established on Jesus as the cornerstone of the church. Christians are established on Jesus as the cornerstone of the church. Ephesians 2:19-22. Yani kwa Kiswahili tunasemaje? Wakristo wamejengwa juu ya Yesu Kristo kama jiwe la msingi ama la pembeni. Christians are built or established on Jesus as the cornerstone of the church.
Basi tusome kwa Kiswahili pamoja. Basi, nyinyi si wageni tena, wala sio watu wa nje. Nyinyi ni raia pamoja na watu wa Mungu, nani na ni watu wa jamaa ya Mungu. What you are saying is, ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe lile kuu la pembeni, na nimesema hivyo tena, tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Tuko pamoja? And I think that's what 20 is saying, maybe we can finish. Mumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la msingi. Wewe nami tumejengwa juu ya Yesu Kristo kama jiwe la pembeni ama jiwe kuu la msingi. Ya tano, wa Kristo, let me read it in English first. Christians walk in subjection to the kingship of Jesus. Yani wa Kristo utembea juu ya ule kujua na kujipeana kwa ufalme na jinsi ya ufalme ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mfalme. Na sisi tumenyenyekea, tumejipeana kwa ufalme na uongozi wake kama mfalme wetu. Na tukisoma katika wa Timotheo wa kwanza, Timothy wa kwanza, 6:15, tutaangalia tuone vile inasema. Na goja, 1 Timothy 6:15. Let's read together. Kutokea kwake, kutafanyika wakati ufaao uliopangwa na Mungu mwenye heri na aliye mtawala pekee, mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana. Yesu Kristo ndiye bwana wa mabwana na ndiye mfalme wa wafalme. Tusome Revelation 19:16, inaongea juu ya the same thing. Aha, hivi ndivyo imesema, juu ya vazi lake, huyo ni Yesu, na juu ya paja lake, alikuwa ameandikwa jina, mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana. Hii ni maono ya Yohana. Alipomuona Yesu, alipopewa maono ya kumuona binguni, alipomwangalia juu ya paja la Yesu Kristo, alikuwa ameandikwa ni mfalme wa wafalme na ni bwana wa mabwana. Kwa hivyo tunasemaji, wewe na mimi tumejengwa na tunatembea kwa kunyenyekea na kutii ufalme ulio na mfalme anaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Namba sita, Christians are represented before God by Jesus, our high priest. Yani wa Kristo wameakilishwa mbele ya Mungu na Yesu aliye kuhani wetu mkuu. You and me are represented before God by Jesus, our high priest. Hebrews 4, we read 14-16. Wa Kristo wameakilishwa mbele ya Mungu na Yesu aliye kuhani wetu mkuu. Tusome pamoja tukiwa tayari. Basi tuzingatie kwa makini imani tunayoiungama. Maana tunaye kuhani mkuu aliyeingia mpaka binguni, Yesu mwana wa Mungu. Huyu kuhani mkuu wetu anaelewa kabisa unyonge wetu. Yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi kwa kila namna, lakini hakutenda dhambi. Basi na tulikikaribie bila hofu kiti cha enzi cha Mungu mwenye neema, tupokee huruma na neema ya kutusaidia wakati wa shida. Tunaye kuhani mkuu, Bwana Yesu Kristo. Anakutetea mbele yake Mungu, ananitetea mbele yake Mungu wetu. Na ni kwa maana hiyo, wewe unaweza kujipeleka mbele ya Bwana ukipitia Yesu Kristo. Unaweza kujipeleka katika kitabu, kiti cha enzi bila hofu. Ni sababu Yesu Kristo ambaye anaelewa unyonge wako na unyonge wangu. Yeye anatusimamia, anatutetea mbele ya Mungu Baba wetu. Wewe ukiwa ujui lolote lingine,
usipokumbuka lingine. Kumbuka hata wakati umesikia una unyonge, umeshindwa na kuomba, ama unaomba na unasikia ni kama hupenyi. Kumbuka una muombezi. Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye anakutetea mbele zake Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka pale. Namba saba. Christians live in submission, Christians live in submission to Jesus word. Yani wa Kristo wanaishi kwa kulitii neno lake Yesu. Nirudie tena, wa Kristo wanaishi kwa kulitii neno lake Yesu. Hallelujah. Tuangalie Yohana, Injili ya Yohana 14 mstari wa 15. Utasema tena 14:15 inasema hivi. Mukinipenda mtazishika amri zangu. Yaani ukiwa unasema nampenda Yesu, mimi nimeokoka. Yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Nayo John 15:14 inasema hivi, nyinyi ni rafiki zangu mukifanya ninayowaamuru. Yaani mnafanyika kuqualify kufanyika marafiki ya Yesu ikiwa mtatii yale anawaamuru, anatuamuru na mimi niko pale, ama ukiwa unaweka amri zake ama zote. Lakini naomba tutaweka zote, ya kwamba wewe na mimi tutajitoa, tutakubali tuishi na kutii neno lake Yesu Kristo. Na kwa kutii amri zake na kuyatenda anayotuamuru, tunafanyika watoto wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuko ya hiyo ya nane, point ya nane. Christians are seated with the Holy Spirit. Simple. Wa Kristo tumepigwa muhuri na tumeketi pamoja na Yesu Kristo. Na tutasoma kwa Ephesians 1:13. Ephesians 1:13. Wa Efeso 1:13. Hivi ndivyo Biblia inasema. Mimi napenda neno la Mungu. Wajua hii uwezi kuedit. Vile imesema, imesema. Utii, ubarikiwe. Ukataa kutii, upate laana. Sijui kama nimesema kitu hujasikia. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba nimewawekea uzima na kifo. Muamue kile mngetaka kuchukua. Lakini Mungu akaendelea akatupa mawaidha. Ningewaomba mchague uhai. Bwana asifiwe. Amen. Tusome pamoja, inasemaje? Nanyi pia watu wa mataifa mengine mliosikia ujumbe wa kweli, yani habari njema iliyowaletea wokovu, mkamwamini Kristo, naye Mungu ili kuonesha ukuu nyinyi ni wake akawapiga muhuri kwa kuwapeeni yule Roho Mtakatifu aliyetuahidia. Me, I love that beat ya kupigwa muhuri. Yani wewe sio tu kuokoka, sio tu kukaa pale, uliokoka tena Mungu akakupiga muhuri. Unajua ukaenda wale tuna mashamba na ama uko na plot, ukapewa title. Na iwe haina ile seal. Ama seal iwe ni ile ya kuibiwa kama zile zinafanyagwa River Road. Unajua huna shamba. Sababu ukienda kotini upeane hiyo title deed, hiyo karatasi inaitwa title deed, iangaliwe seal ionekane si ya kweli, wewe shamba sio lako. Sasa na wewe imagine, umeokolewa na Yesu. Na tunaenda tukisema mimi nimeokoka. Mimi ni mwana wa Mungu. Mungu anasema angetaka kukupiga muhuri akiwa bado. Angetaka kukujaza na Roho wake Mtakatifu. Sababu hii safari ni ndefu. Tena ni ngumu. Bwana asifiwe. Nilipookoka kitambo ile, tulikuwa tunaambiwa okoka nawe shida zako zote zimekwisha. Na unajua ni funny. Sasa unashindwa hata shida gani ulikuwa nazo ukiwa fomu. Na lakini tulikuwa na nyingi mpaka nashindwa. Sibafadhali tu niokoke shida ziniishie. Sasa ukikompea hizo shida za wakati ule na za leo unashindwa. Hizo kweli zilikuwa shida. Lakini si zilikuwa shida za saa ile. Ilikuwa ndio changamoto yako kweli. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Unataka kutembea ufike mbinguni, itakubidi umpokee Yesu tena umwambie. Si wewe umeahidi Yesu?
nijaze na roho wako mtakatifu. Sababu kuna siri kwa kujazwa na roho. Kuna maneno utanena katika maombi, shetani hata akataka kukupinga hawezi. Sababu ajui unasema nini, haelewi, hashiki. Na ndio unasikiaga anashusha, hata ukapiga ndimi kwa matatu. Sijui kama umejaribu hiyo, ati unatembea na matatu unasikia kuna kelele mingi. Unaamua acha ni mimi, hata mimi niombe. Unaanza kupiga ndimi. Hata huyu ulikuwa unakaa naye na huku huko unajua kama mna mtu ataanza kukutetesha, hata akakuguza atashindwa, kwani umepoteza line, umepoteza mbao. But you know why? Ni sababu unaponena na ndimi kuna mambo unasabaratisha na haiwezi kuunganika tena ukiwa hiyo area. Omba Bwana akujaze roho wake mtakatifu. Omba Bwana akupige muhuri. Bwana asifiwe. Si tulisema mimi sitoki hapa bila muujiza wangu. Naomba muujiza wako ukae, ni Bwana Bwana akupige muhuri ya kwamba wewe ni wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Namba 9 tunasema hivi, Christians have the Holy Spirit in the inner man. Baada ya kupigwa muhuri tena Mungu anachukua hatua nyingine na tujaza. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaishi akiwa ndani yetu. Tusome leo katika kitabu hicho tu tumesoma, Efeso 3:14 mpaka 17. Tusome pamoja. Kwa sababu hiyo nitampigia magoti Baba aliye asri ya jamaa zote duniani na binguni, na muomba Mungu kadri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu. 17, naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, na muomba mpate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo. Tumemaliza. Yesu Kristo akawa ndani yenu kupitia utu wa Roho Mtakatifu, na hizo nguvu ndani yake zikae ndio msingi wenu wa kusimama. So we are saying Christians have the Holy Spirit in the inner man. Yani wa Kristo anaye Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. 10. Christians have Jesus as our advocate. Yani tunaye Yesu kama mtetezi wetu mbele yake Mungu. Wa Kristo tunaye Yesu ambaye hututetea mbele za Baba. Na hiyo tutasoma katika barua zake Yohana Mtakatifu mlango wa 2 na mstari wa 1. Yesu Kristo is our advocate. Yeye ndiye wakili wetu. Anatutetea mbele za Bwana. Hebu tusome pamoja. Watoto wangu, ninawaandikieni mambo haya kusudi musitende dhambi. Lakini ikijatokea mtu akatenda dhambi, tunaye mmoja ambaye hutuombea kwa Baba, ndiye Yesu Kristo aliye mwadilifu kabisa. Yesu Kristo is only completely righteous person ambaye anaweza kukutetea mbele za Bwana na kukutetea kule kukafika na kukakubalika mbele zake Bwana. Yani wa Kristo, tujifunze kujistaki mbele ya Bwana. Usingoje mpaka shetani ya kujistaki. Umefikiria mambo haifai. Umejipata katika hali unajua ukajipata pale Yesu hataenda na wewe. Usigoje, jistaki kwa Mungu. Ruhusu Yesu akutetee. Ni sababu yeye ni mkamilifu, ni mwadilifu. Yeye amekamilika. Na anapotutetea mbele za Bwana, kule kukutetea kwetu. Praise the Lord, Kiswahili. Kule kututetea kwake mbele za Bwana kunasikika na kunatimilika. Bwana asifiwe. Amen. We have an advocate. We have an advocate called the Lord Jesus Christ. Number 11. Christians have Jesus as our intercessor. Kwa Kiswahili natokezea tu kama vile tulisema pahali ingine. But in English, kuna intercessor na kuna yule huyo mwingine. Bwana asifiwe sana. Tutasoma Romans 8:34, Warumi 8:34. Tusome pamoja. Ni nani atakaye wahukumu? Hakuna. Maana Kristo ndiye aliyekufa, tena alifufuka kutoka kwa wafu,
na anakaa upande wa kulia wa Mungu. Yeye anatuombea. Bwana asifiwe. So even that morning, hata hiyo asubuhi na amka unasikia ni kama una nguvu ya kuomba. Mwambie Yesu mimi nakushukuru ya kwamba daima wewe uko mbele zake Mungu unaniombea. Na asubuhi ya leo vile sina nguvu na kuomba ukazidi kuniombea. Kwa hivyo hata shetani akataka kukushtaki, wewe leo hata uliamka na hata hujaomba, mkumbushe ninaye mmoja daima anasimama mbele zake Mungu na yeye huniombea. Bwana asifiwe. Na si hiyo ni ya kupendeza ya kwamba tunaye mmoja ambaye anatuombea. Bas ile ya mwisho, na nisema sio ya mwisho, hii ni baadhi tu ya mambo ambayo tumepewa, tumefanyika kwa ajili ya kazi ambayo Yesu Kristo ametenda msalabani. Ni ya kwamba mpatanishi wetu Yesu, Wakristo tunaye Yesu kama mpatanishi wetu na Mungu. In English, Christians have Jesus as our mediator. Yani anasimama kati yangu na Mungu, na akinena kwa ajili yangu kwa Mungu Baba, mimi nasikika. Ananitetea, ananiombea, amekuwa mpatanishi wangu pamoja na Mungu mkuu. 1 Timothy 2:5. Tusome pamoja. Maana yuko Mungu mmoja, na pia yuko mmoja anayewapatanisha watu na Mungu, binadamu, Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ningetaka niseme hapa ya kwamba mpatanishi wetu katika mambo yetu yote ni mmoja tu. Na pahali pengine mwenyewe akasimama akawanenea mitume na hata wale walikuwa ni wanafunzi wake, akawaambia mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli, na mimi ndimi uhai wa milele. Nikiseme hivi, unataka kuingia kwa Mungu Baba, hamna njia ingine isipokuwa kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Na sio tu kumpokea, ni kumtii, kumpenda, kumuamini, kumruhusu akue haya mambo yote tumesema yeye ndiye, na unapofanya yale unakuwa wa kusaidika. Niseme ni mengi Mungu ametufanya katika kazi ile. Yesu amefanyika ndiye mchungaji wetu. And the psalmist akiwa katika hali ya kuabudu, Daudi akasema Yesu ndiye mchungaji wangu. Tena Yesu mwenyewe anarudi katika Injili ya Yohana, anasema mimi ndiye mchungaji mwema. Mimi ndiye mchungaji wa kondoo. Hayo ni baadhi ya mambo umepokea kwa kumpokea tu Yesu. Amefanyika ndiye anakuchunga, ndiye anakulinda. Na kuna mengi. Amefanyika lango letu kuingia mbinguni. Amefanyika yeye ndiye Bwana wetu, ndiye mfalme wetu, ndiye njia, ndiye utajiri. Ni nini unataka kutaja? Itaje, sababu Yesu amefanyika hayo yote na zaidi kwa ajili ya kazi aliyotenda msalabani. Na kwa hivyo kwa dakika kidogo zimebaki, nilisema tumekuja ibada ya miujiza. Mimi napendezwa na hii ya kwamba tumekuja katika ibada ya miujiza. Wewe usikubali kwenda nyumbani bila muujiza wako. Na unajua mwenye kutenda miujiza ni nani? Ni huyo tu nimekuwa nikiongea juu yake. And I can talk about the Lord Jesus Christ the whole day and the whole night, na sitakuwa nimemaliza yale yote. Yeye ndiye. Ni sababu bila nasema hata yale tunasoma hapa ni machache sana. Yangeandikwa yote kumuhusu, Yohana akasema vitabu hizo hazingetoshea ulimwengu huu. Kwa hivyo imeandikwa haya machache ili wewe mwenyewe ukiamini upate kupokea kile Bwana amekuahidi na kile unahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitaomba tu ikiwa itawezekana kikundi cha kuabudu wale tuko tuje tuimbe. There is a song you sang in the morning, sikusikia mkiimba saa hii. On Christ the rock I stand, all the other grounds are sinking. Sadiani kwake Yesu nitasimama na ninasimama, ni sababu pengine pote pale hapana salama. Na labda wenye kutuwekea kwa runinga wanaweza kutuwekea hiyo wimbo kwa lugha ya Kiswahili ikiwa iko. Ikiwa hakuna tutaimba na kizungu.
I was telling myself, wajua kusema tu wakomba tunafanyaga hii kuwa ibada ya Kiswahili. Si kusema watu hajasoma. By the way, most of the learned people come to this service. Kwa hivyo hatuongeagi Kiswahili sababu watu haski. Ni vile tu tunajua kuna yule Kiingereza na Kiswahili zikichanganywa labda hata shika. Lakini si ati ni sababu watu haelewi Kiingereza. Si hata wewe unaelewa Kiingereza. Lakini unapendezwa na Kiswahili. Kama vile mimi napendezwa na worship ya Kiswahili kuliko ya Kiingereza. Na si kwamba ati ya Kiingereza ni baya. Nafikiri ya Kiswahili inaniingia sababu naielewa zaidi. Tuko pamoja. Let's stand on our feet. To stand, tusimame kwa miguu yetu. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness veils his lovely face, I rest on his unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the soul rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ, the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground is sinking. Qua que Jesus nasimama, ndiye mwambani salama. Naomba tukiwa katika hiyo hali ya maombi fungue kinywa chako mbele za Mungu. Sijui ni hitaji gani ungetaka kumuita Yesu katika hilo litaji. Akiwa yeye ndiye mwomba, yeye kwake ni salama, anacho kila kitu. Tamka na mdomo wake, muelezee Yesu ili akawe anakusikia. Na uzuri wake anasikia kila mmoja wetu. Anatuelewa, anaelewa udhaifu wetu. Anatuelewa yeye na anapenda kutusaidia. Ni asante Baba, ni asante Kristo wa Mungu, asante Roho wa Bwana kwa kuwa pamoja nasi katika hiki kikao, kwa kutunenea baadhi ya mambo umetufanyia, umetufanya kufanyika kama watoto wako, mambo ambayo umekamilisha kwa dhabihu iliyofanyika msalabani na iliyo kamili. O Mungu wetu, pokea sifa, pokea shukrani. Nayo adhuri ya leo Bwana, tumekuja na mahitaji tofauti, tukijua wewe Yesu ni kila kitu kwetu. Wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Bwana wetu, wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ambaye unatenda miujiza ambaye hakuna binadamu anaweza tenda ama amewaitenda. O adhuri jema Bwana, tunakulilia utukumbuke kila
mmoja na itaji letu baba. Iwe ni magonjwa wewe ni Yehova Rafa utuponye. Ulikamilisha uponyaji wetu katika Calvary. Miaka 2000 imepita Kristo wa Mungu. Ukasema imekwisha na kwa ajili ya mitunda uliyepigwa tukawa tumeponywa dhambi zetu. Ni asante mfalme. Pokea sifa, pokea shukrani. Asante Bwana. Kulipo paa mbinguni ukasema utatuacha kama watoto wana baba. Mfalme ukasema ukifika mbinguni utamwaga roho wako juu ya kila nyama na kila mtu. Tunaomba jioni ya leo dhuri njema. Mungu wetu wewe unaahidi na unatenda. Naomba ya Bwana kukua kuna mmoja anakulilia akajazwa na Roho Mtakatifu asirudi nyumbani bila kuwekwa muhuri wako Bwana. Jaza watu wako mfalme, nafungua kinywa changu, nafungua moyo wangu, ukanijaza na roho wako Bwana mara tena, niweze kuendelea na safari, nikamaliza mwendo salama, katika jina la Yesu Kristo, ni asante baba, mfalme wa ajabu, ukafanyika, ukafanyika maskini, ili wale watu watakuamini Bwana, wakafanyika tajiri, azuri njema baba. Kuna wale wanasema ninao mlima wa kipesa. Baba Mungu na kuomba kama vile ulisulubishwa msalabani ukatuondolea aibu. Naomba hawa na kuamini kwa ajili ya fedha. Baba wetu ukawatembelea, ukawatetea, ukawashindanie, ukawaombee mfalme na ukawatende mema. Ni asante Bwana. Kuna huyo alikuja kanisani angetamani kuokoka. Mungu wangu wewe ni mwokozi. Yesu wewe ni mwokozi. Umeniokoa, unaweza kuokoa yeyote mwingine. Naomba kusiwe pamoja mmoja hapa baba ambaye ataondoka bila kukupokea kama Bwana na mwokozi ya maisha yake. Mungu umetuwekea laana na baraka, lakini umetuarifu ni vyema kuchagua baraka. Nasi adhuria leo Bwana katika Bwana Yesu Kristo. Tunachagua baraka, tunachagua baraka, tunachagua baraka. Sisi tumebarikiwa, sisi ni wabarikiwa wa Mungu. Oh hallelujah, oh praise the Lord, oh rika yanu robota. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bwana asifiwe. Wewe umejazwa na roho wa Bwana. Wewe unena na ndimi na kuomba pahali uliko ukainua kinywa chako. Nenea Mungu kwa dakika moja kwa hiyo lugha aliyekupea. Na ninajua kuna jambo litatendeka. Ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, ni wakati dakika moja ukapiga ukaomba katika hiyo lugha, ni sababu inakusaidia kujijenga na kujenga mtu wa ndani, na unaweza kusonga mbele pahali hatua ungefika. Hallelujah. Inua, inua, inua hizo dimi kwake Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Muinulie Bwana ukajiuzuru kwake na ukamgoja kama Bwana. Ni sababu ya akitenda, akiahidi utenda, akiahidi utimiza. Hallelujah. Hallelujah. Oh Rabaya. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord,
Hallelujah, roho yangu muinue Bwana, roho yangu msifu Bwana, roho yangu mtukuze Yesu. Ni sababu anaweza, hallelujah. Asante Bwana, asante kwa kututembelea, asante kwa kunena nasi, na hata kwa kutukumbusha vile ulivyo tutendea msalabani. Vile tumefanyika kwa ajili ya hiyo kazi ulikamilisha msalabani. Vile umekuwa ni wakututetea, wakutupigania, wakutuombea, wakusimama nasi. Ni sababu tumekupokea, tunaomba ya kwamba utaenenda nasi. Wiki mzima utatutetea. Wiki yote baba, ukatutetea, ukatuonekanie. Ae baba, ukatutende mema katika jina la Yesu Kristo. Ukasimama nasi na ukatutetea wiki mzima katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu, tumeomba tukiamini. Tumpigie Bwana Yesu makofi.